Karibuni kwenye mixing na mastering kwa lugha ya Kiswahili. Leo tunaanza na jinsi gani ya kutumia Logic Pro X. Kama ndio mara kwanza kutumia Logic Pro X, unakwenda kwenye dock, unaenda kwenye icon ya Logic Pro X, unaiclick. Kama ndio mara ya kwanza unaifungua Logic Pro X, haiwezi kutokea na project kama hivi ya kwangu ilivyotokea, kwa sababu mimi nimesha iset. Ikiwa inafunguka, inafungua project ya mwisho ambayo nimeifanya. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Logic, kama ndio unaanza umesha install, unavyoanza kuitumia huwa inatokea kama hivi nitakavyo set kwenye settings. Kwa hiyo unakwenda kwenye taskbar, unakwenda Logic Pro X, unakwenda preferences, unakwenda general settings. Alafu katika general settings unaenda advanced, alafu una disable all. Katika hapa show advanced tools unaitoa. Ukishaitoa, background ya Logic huwa inabadilika, inakuwa kama kuna mbao kwa nyuma. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuja kama ndo mara kwanza umeinstall na umeifungua. Nimeonesha jinsi ya kuondoa hizo setup ni kwa sababu hiyo njia ambayo nimetumia kuiondoa ndio utakavyoweza kuzirudisha hizo setup ambazo zitakusaidia mbeleni, ambako nikiwa naendelea na hizi tutorial nitaonesha jinsi gani inasaidia. Kwa hiyo ukitaka kuirudisha kama ilivyokuwa nilivyoweka mimi, ambavyo ndio mara ya kwanza unaanza kuitumia, kwa hiyo kuiset iwe sawa, unakwenda kwenye taskbar, unakwenda Logic Pro X, unakwenda preferences, unakwenda general preference, alafu unakwenda kwenye advanced, alafu unakwenda show advanced tools. Utakuta tayari ile background kama ambayo imeshaanza kubadilika. Alafu unaenable vitu vyote ambavyo viko hapa kwenye additional option. Kwa unakwenda chini hapa, unaenable zote. Kisha enable zote vitu vyote ambavyo viko hapa chini, kwa hiyo hapo ni tayari Logic umesha iset kwa kuanza kuitumia. Nadhani kwa wiki hii hilo ndo litakuwa somo la kwanza. Asante.